Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vitafunio vya samaki. Na hivi ndivyo vitakavyofanana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu ni samaki. Huyu ndio samaki nitakayotumia, na unaweza kutumia samaki aina yoyote, bora tu asiwe na mifupa. Alafu manjano, chumvi, pilipili manga na limau. Kwa hivyo mwanzo tutaanza kupika huyu samaki. Tutamweka katika sufuria yako. Kama utakuwa unatumia sufuria, utaweka manjano kidogo, utaweka na chumvi, utaweka na pilipili manga, alafu tutamweka na limau. Tutamkamulia limau kama hivyo kidogo. Alafu sasa tunaenda kumpika huyu samaki, okay? Kwa hivyo tutamfinika samaki tumpike hadi aive na akauke maji. Na pia tutamweka kitunguu, thom na tangawizi mbichi, kwa nimesahau kuweka. Alafu tutamfinika tumpike aive. Okay, samaki wetu amekauka maji yote. Kwa hivyo sasa yupo tayari. Kwa hivyo sasa tunamwepua. Okay, sasa samaki wetu tunawaponda kidogo. Manake samaki wenyewe huwa ni walaini tayari. Kwa hiyo tunamponda ponda kidogo kama hivi, angalau apate kulainika. Mwiko tu inatosha kuponda huyu samaki kama hivi. Okay, na sasa imepondeka vizuri. Kwa hiyo sasa hapa niko na pilipili boga, dania, kitungu maji na pilipili. Na cheese, nitatumia cheese hii, lakini unaweza kutumia cheese aina yoyote. Mimi nimetumia hii cheddar cheese. Alafu na yai moja na soy sauce. Okay? Kwa hivyo sasa nitamimina hizi vote ndani ya bakuli. Ndani ya hii samaki wetu. Tutaweka kila kitu ndani ya samaki. Tutavunja yai, tutaweka yai kama hivyo. Alafu tutaweka soy sauce kama kijiko kimoja cha mezani. Manake samaki ukiweka soy sauce unapata ladha nyingine nzuri sana. Ladha inakuwa nzuri kabisa. Yaani natumaini utaipenda kabisa hiyo ladha yake. Alafu unakoroga vizuri. Alafu sasa tunaweka cheese. Nitumie mkono kukoroga vizuri. Na hapa ukiona cheese ni kidogo, unaongeza cheese. Sasa hapa yangu na cheese imeweka kidogo, kwa hivyo nitaongeza tena cheese. Manake hii cheese ndio itafanya huu mchanganyiko ushikane. Kwa hivyo ukiona cheese yako umeweka kidogo, unaongeza cheese. Okay, sasa imekuwa tayari, imechanganyikana vizuri. Sasa utafanya madonge. Na madonge utafanya wewe mwenyewe ile size utakayotaka kufanya. Ukitaka makubwa, ukitaka madogo, sasa ni wewe mwenyewe. Utafanya madonge yako kama hivi. Sasa unaona imeshikana vizuri kwa sababu cheese yangu imekuwa ya kutosha. Tunaweka kasinia kama hivyo. Natengeza lingine, kwa hivyo utatengeza raundi yote hadi tumalize kwanza. Alafu tuendelee na process ya pili. Okay, nimetengeza zote, nimemaliza kama mnavyoona.
Kwa hivyo sasa niko na chenga za mkate. Taichocha hivi kwa chenga ya mkate vizuri, kuhakikisha imekolea, yani imeshika hizi chenga vizuri sana yani. Ndio tukiichoma isitokane. Kwa hivyo uzaragaze vizuri sana. Okay, imeshika vizuri kama hivyo. Kwa hivyo sasa niko na sehemu hivyo nitaiweka. Alafu tutaendelea kufanya nyingine hivyo. Kwa hivyo tutafanya zote hadi tumalize. Na ukiona pengine haishiki chenga za mkate kama hivi, pengine unaweza kuipaka kidogo maji kisha urudishe tena kwa mkate izidi kushika vizuri yani. Ikiwa umezifanya kavu sana ndio unaweza kufanya hivyo. Lakini kama haziko kavu sana zinashika. Lakini kama ziko kavu sana ukishachosha hivi unaweza kuitia tena kwa maji kama hivi. Kisha ukaeka tena kwa mkate hivi. Kashika. Kwa hivyo sasa tutaendelea zote hadi tumalize, okay? Tumaliza zote kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa tunaelekea jikoni kwenda kuzichoma, okay? Sasa tumeweka mafuta katika karai kama hivi mnavyoona. Kwa hivyo tutangoja mafuta yapate moto, lakini yasiwe moto sana, yawe moto wa kiasi. Alafu tutaanza kuweka kama hivi. Alafu ujue ndani tayari zimeiva, kwa hivyo tunapika huku nje peke yake. Kwa hivyo tutazigeuza tukitafuta ile kala itakayotupendeza. Alafu tutaanza kutoa. Kwa hivyo zitachukua muda mrefu kuiva kwake. Kwa hivyo utageuza hivyo hadi upate rangi na ukupendeza ili utoe. Baada ya kumaliza tutaweka tena zingine, tuendelee na kuchoma hadi tumalize kuchoma zote. Okay, nimemaliza zote kama mnavyoziona. Na rangi nzuri za pendeza kweli kweli na ni tamu kabisa. Kwa hivyo huwa naulizwa sosi yangu unaitengeza vipi? Kwa hivyo sasa leo nataka nionyeshe vile wanatengeza sosi. Hii ni mayonnaise, natumia mayonnaise. Ziko aina nyingi tu, kampuni nyingi yani, okay? Alafu naweka pilipili kiasi chako. Alafu naweka ketchup. Okay? Naweka ketchup kama hivyo. Alafu sasa nakoroga vizuri tu yani. Okay, sosi yangu ndio hii imekuwa tayari. Kwa hivyo sasa tunapanga fish cheese zetu katika tray yetu kama hivi. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Yani ukijaribu hii recipe yangu utapenda sana huu upishi. Na hapa tuko na sosi yetu kama hivi. Mambo ni kama haya. Kwa hivyo mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu ya siku ya leo. Natumai mmependa mapishi yangu haya. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe bonyeza ukengele itakayokuja baada ya neno subscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Utamu kama wote hapa. Yeah.